Wewe. Wewe. Hivi wewe uko sawa kweli? Ah, hakuna. Usinyamazishe mimi. Nini nakuhusu? Kwa nini unachungulia watu chooni? Nimemchungulia nani mimi chooni kati mimi najenga ukuta hapa? Wewe unajifanya nguza viki wewe, unachungulia? Unachungulia kitu gani? Chungulia. Hebu tulia bwana, acha hakuna bwana. Hebu tuondoke. Hakuna, siondoke hapa. Utachunguliaje watu? Unachunguliaje watu chooni bwana? Kwa nani ameona? So umeona? Sipo wenyewe tu. Mbona unakopa mshashi mshashi mnoko? Ah, lazima haiwezekani wewe unachungulia watu chooni na kwa vipi chungulia watu chooni wewe mkubwa mzima bwana? Unachungulia chooni na nikuta mimi nachomeka mti hapa. Unachungulia chooni. Nilikuwa nachomeka mti. Hii kesi, hii kesi. Kesi ya nini sasa? Serikali lazima itambue uwepo wako ulivyofanya hapa. Kwani wewe ulikopa hapo ngoja ufuata nini? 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 Ama kweli ile box ile rafiki yangu ile. Eti anakuchungulia wewe chooni afu kumbe mke wako? Kumbe mke wako? Bah, ilikuwa ni boya hili rafiki. Kumbe unamchukulia mke wako au mjui huyu? Aka samahani. Eh. Kwa hiyo akinichungulia? Mhm. Yeye akinichungulia inakuhusu nini? Ulikuwa unataka unichungulie wewe? Sure. Eh? Mm-hmm. Ndio tumezoea kuishi hivi kuchunguliana, kuchunguliana, akinichungulia na mimi namchungulia. Wewe inakuhusu nini? Kutoka nyumba ya saba miguu yako magurupanda yako magurubaja umekuja ku, ku wewe. Kumbe mimi Simba nimevamia jukwaa la Yanga. Ehe. Kumbe tunashirikiana. Ehe. Sijajua. Haikuhusu. Mambo ya familia yaache kama yalivyo. Mtakuja kusutwaga nyie. Nyie ndio wale wanaume suruale. Sijajua. Kwa hiyo akinichungulia? Haya mambo ya mila na desturi wenyewe tushazoea. Unakuja kumchungulia huko kimaliza huko tunajua mwingine anaendelea wapi. Wewe inakuhusu nini ndugu yangu? Ah, wewe nishazoea. Nishaona nyinyi wote TV flat. Kwa hiyo unataka uje unichungulie wewe? Ah, niwekeni chance tu. Kama ushirikiano upo, ah niwekeni chance. Umchungulie inakuhusu nini mkeo huyu? Ah, nyinyi si mna ushirikiano? Mama.